Tumo kitendo ambacho kilifanyikana on Friday. Hicho kitendo kilikuwa cha frustrate the entire county ya Busia. Hii umeonyeshana my investors ya kwamba Busia iko corrupt. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali yale matendo ambayo yamefanyikana. Tunaomba wanasiasa ambao wanataka viti za ugavana katika Busia County wangojee mpaka 2017. Itafika wakati wakuja ingia kwa uwanja. Wakisha ingia kwa uwanja, washinde. Na pia, wasifikia kwamba hii kiti, watachukua kiuraisi. Nataka kuambia kwamba, hata leo kiniuliza kwamba, ni nani ambaye hawezi pita kura Busia County, nitakwambia ni kisichoangaliwa. Kwa sababu, yeye ako na David Ndogondo kama mwanamke. Juzi hapa alianza kwamba, maji ya gavana yake na madoa maji. Buda sio muda wameenda kwaunda assembly. Reason, ni kuangalia mba gavana. Kweli kama... And corruption walikuwa kupita kuangalia mambo ya corruption Busia. Kwa nini hawakwenda kwa ofisi ya deputy governor, wakaenda kwa nyumba ya deputy governor, wakaenda kwa nyumba za minister.